Ndugu zangu, watu wajue, usipolipa kodi kwa wakati, madhara yafuatayo utayapata. La kwanza, utambue kwamba kodi hiyo ni mojawapo ya vigezo vinavyofanya uendelee kumiliki ardhi hiyo. Sasa usiposhindwa kulipa, manake umeshindwa kutimiza masharti yaliyowekwa yanayotaka usimamie ni umiliki ardhi husika. La kwanza, utafutiwa miliki yako. Sisi mtu yote ambaye hatalipa kodi, tutafuta miliki yake, tutafuata sheria, tutafuta miliki yake, tutampa mwingine. Najua watu Dodoma wanahitaji viwanja, hawajapata, watu wengine wamevikalia, walipi kodi. Kwa wale wote ambao watalipa kodi, tutawanyang'anya na kuwapa wananchi wengine ambao wako tayari sasa kuviendeleza na kulipa kodi. Lakini la pili, tutakamata mali zako, iwe ni magari, ili tuweze kufidia kodi yetu ambayo tunakudai. Yote haya yako kwa mujibu wa sheria. Sasa ndugu zangu, ili usiweze kupata madhara hayo, pamoja na madhara mengine, kama unataka kukopa benki, hutaweza kukopeshwa kwa sababu lazima kiwanja chako kilipiwe kodi. Kama una ndugu yako unataka kumwekea dhamana huko mahakamani, haitaendelea mpaka kiwanja chako kilipiwe kodi. Kwa madhara hayo yote utaepuka kama utafanya yafuatayo. La kwanza, lazima ulipe kodi kwa wakati. Na bahati nzuri kodi yetu ya ardhi sio kubwa, ni vile tu watu mnalimbikiza, lakini kodi yetu ya ardhi ni reasonable kabisa. Na kodi yetu sisi unaanza kuilipa kwenye mwaka wa serikali. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, kwa kila mwaka unalipa bila riba. Yaani unalipa kodi yenyewe. Lakini ukivuka sasa, utalipa na riba ya 1% ya malimbikizo yako kila mwezi. Kwa utaona usipolipa kwa wakati, ukisubiri tena malimbikizo, ndipo kodi yako inapozidi kuwa kubwa. Kwa tunawaomba watu walipe kodi kwa wakati, kuepuka madhara yale ambayo nimeyasema. Sasa hali halisi ya mkoa wa Dodoma katika ukusanyaji wa kodi. Lengo letu la kukusanya kodi ilikuwa ni bilioni 23. Mpaka sasa tumekusanya bilioni 17.5, sawa na 76%. Kwa hawa watu bilioni 6 hawa ambao hawajalipa na malimbikizo yao, ndio ambao watapata madhara hayo wasipolipa kodi ndani ya siku 14 kuanzia leo.